kuna aina saba za ndoa. Aina ya kwanza tunaita tester marriage. Ndio aina namba moja ndoa. Ni ndoa ya majaribio. Ijapokuwa ndoa ya majaribio inaweza kufungishwa kanisani, lakini ni ndoa ya majaribio. Mtu anasema ndio ndoa, ukitaka kutambua kabisa kwamba hii ni test ya marriage, ni ndoa ya majaribio. Yaani unaishi na mtu lakini bado unaishi na mtu na kwenda kupata ripoti kwa mama yako. Kama mimi naishi simuelewi rafiki yangu sijui ikoje. Jana ameniambia kwamba tujenge nyumba sijui. Hivi mama unasemaje? Ah, mimi mume wangu bwana, yaani iko vizuri, sema akigonga tu goli moja tu, akimwaga tu goli moja amechoka kinoma. Unaenda kuambia mashikaji zako kule, wewe ufanye hivi na hivi. Hiyo inaitwa test marriage. Huna uhakika na yule mwanaume. Kwa sababu ingekuwa kabisa kama ni committed, umeingia committed kabisa kwamba huyu ni wangu, uwezo katoa mambo yake. Uwezo katoa siri yake na udhaifu wake. Pako naamua kutoa siri ya mpenzi wako uliye naye. Hiyo ni test marriage. Unajaribu. Ili mtu akwambie, unaona, yani huyu dhaifu kidogo, labda uingie kwa mtu fulani kwa sababu bado huna uhakika naye anachokuambia. Hiyo inaitwa test marriage. Lakini kuna ndoa namba mbili ambayo tunaita ni deadly marriage. Ni ndoa mfu. Ndoa mfu ina utamu wake nayo. Ile imekufa. Watu wanaishi kisanii mle ndani. Wote wasanii. Bana mapozi ya ajabu. Yaani mtu ukifika pale wanacheka, wanafurahi na nini. Yaani unaweza kusema hii ndio ndoa, lakini ukiondoka ukiwapa mgongo ni wanafiki wakubwa sana. Yamkini wanalala chumba kimoja, lakini wanalala mzungu wa nne. Kila mmoja akageukia kivi yake. Ni ndoa ambayo imejaa unafiki sana. Lakini ni ndoa yenye jina lilo hai, lakini imekufa siku nyingi. Ni ndoa ambayo ina matatizo sana. Hivi naongea na watu ambao wanaishi kisanii sana. Wakija marafiki, wakija ndugu zao, wanajifanya wana upendo mkubwa sana, lakini hawakubaliani, hawaaminiani. Ni hatari mtu. Hakuna mapenzi ya kweli, lakini ni ndoa. Na hii iko kwa watu wengi, hasa watu ambao ni born again, wameokoka. Watu wengi waliokoka wana ndoa fake sana. Wana ndoa fake ya muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu anasema tu, Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo yeye anachoogopa ni kwamba labda anaogopa atasemwa na mchungaji, atasemwa na mtu fulani. Hivyo. Lakini kiukweli ndoa imekufa siku nyingi sana. Upo? Lakini ndoa aina ya pili. Ndoa aina ya pili ni ndoa ambayo ni ya kipekee sana, ambayo watu wengine wameshindwa kuelewa kabisa kwamba ni ndoa fulani. Kuna maisha tunasema ni kuna ndoa ya agano, covenant marriage. Agano lenyewe. Yaani ni watu ambao wanaishi kwenye makubaliano maalum. Umeelewa? Yaani wanaishi kwenye Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu ni agano. Sasa wale ambao wanaishi kwenye agano ni watu ambao wameapiana vitu vizito. Maana agano ina maana kiapo kimesimama. Sawa? Ndio tunasema hiyo ni ndoa. Na watu hao wamekubaliana kiakili na kimwili. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Lakini kuna ndoa ya mkataba. Zipo na zinasikika. Na saizi naona trend yake inazidi kukua. Na ndoa ya mkataba ina maana watu wanaishi kwa muda tu. Ni kama ni test marriage, lakini yenyewe ina kidogo ina nguvu kidogo sababu ya cha mkataba fulani. Kwamba nitakuongezea muda kama utafanya moja, mbili, tatu. Yaani wanaishi kama utanijengea nyumba, kama utanifanyia hiki, kama utanizalia mtoto, kama utafanya hili. Ni ndoa za mikataba. Mimi nitafanya moja, mbili, tatu. Ukishindwa mimi sitaweza. Na watu wamesign contract. Serious kabisa. Seriously.
ndoa zinawateza. Labda kama una maswali mawili matatu. Asante sana mtaalamu wetu. Ndugu mtazamaji wetu, na imani kuna vitu unavipata na vizuri zaidi. Mimi amefanikiwa kunichanganya kidogo, lakini huko nakoenda ninaelewa. Mm-hmm. Kuna swala umesema kwamba lazima umtengeneze aliyeoa kwako. Hivi unafikiri, hebu tuambie leo, kuna madhara gani kwa sababu watu wengi wameingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa pasipo kutengenezana? Ehe. Na mwisho wa siku tumeona kuna vitu vinatokea hapo baadaye. Ni nini madhara hasa ya kuto kumtengeneza yule ambaye, maana kuna umesema kuna tamaa, kuna nini, mtu jicho limeona sasa, ah, huyu ndo mwenyewe, lakini kumbe kuna kitu cha ziada ambacho ulitakiwa ukifanye. Na hapa umetupa hatua nyingi kidogo, kuna urafiki, kuna courtship, kuna nini. Ni nini madhara hasa ya kuto kumtengeneza mtu wako? Lazima utaishi na jambazi. Mm. Utaishi na mtu mbaya, utaishi na mtu katili katika maisha yako. Mm. Mtu ambaye hata jali hisia zako, mtu ambaye hata thamini kile unachokifanya katika dunia kwa sababu si wa kwako. Mtu ambaye anaweza akaleta michezo tofauti na kile unachokitaka. Mtu ambaye anaweza kuharibu plani za maisha yako. Mtu ambaye anaweza kukwamisha ndoto zako. Mtu ambaye anaweza kukurudisha nyuma na ukamsahau na kumtukana hata Mungu aliyekuumba hapa duniani. Mm. Mtu ambaye unaweza kukataa na kujiona ufai na ukatamani kufa hapa duniani. Ni mtu ambaye anaweza kusababisha uchukie kila mwanaume au kila mwanamke. Ni mtu ambaye anaweza kusababisha umkatae hata mama yako mzazi kuwepo duniani na kuikataa siku yako uliozaliwa, yani birthday. Mm. Kwa sababu ni mtu ambaye hajacheza kwenye principles zako. Atembei kwenye mfumo wa timu unaoitaka. Lazima ikutaze. Tunasema almost 1 hour, 1 year inatakiwa kuchukua, almost 1 year ichukue ili kumtengeneza unayemtaka. Na ili one year. Na tunasema na kila the end of the week lazima uwe na serious meeting with your partner. Talk about the future. Talk about the past. Talk about the present. Yeye ni nani? Yaani anakufahamu vipi? Who are you? Not what's your name. Who are you? Maana kuna tofauti kati ya who are you and what is your name. Mm. Kwa unamuuliza who are you, John? Kama ni jambazi basi ya lazima ajue kwamba lazima ufahamu, kwa sababu you have to read his mind. Sasa na ili uweze kusoma ufahamu wake lazima umfahamu John ni nani. Na akikuficha ina maana atakuua. Na ubaya wa mapenzi, unaweza kutoa siri yako kubwa kwa mtu ambaye ni adui yako. Ni sawa na Samson akaamua kutoa siri kwa Delila. Alikufa. Wadada wengi leo wamejeruhiwa, wameumia kwa sababu walikuwa open kwa mtu ambaye hayuko open. Wataalamu wanasema usimlilie mtu asiyekulilia. Usitabike kwa mtu asiyetabika. Mm. Take the action. Chukua hatua. Save your dream, save your life. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako wewe, ndoto yako wewe, unaitega maamuzi yako mwenyewe. Mm. Kwa hiyo kuna madhara makubwa kuishi na mtu usimfanye kuwa wa kwako. Usiogope sana kukiedit kitabu. Usipende sana kusoma vitabu ambavyo wengine wameedit. Tafuta kitabu ambacho hakijaeditiwa. Chukua muda kuedit. Usikate tamaa. Unapomwona mtu ana madhaifu, penye udhaifu pana siri. Jaribu kuchimba. Lakini usitafute mtu ambaye ni perfect. No one is perfect katika hii dunia. Katika division of love, Mungu anachokifanya ni kwamba mwanamke anatoa moyo kwa ajili ya mwanaume, lakini mwanaume anatoa ufahamu kwa ajili ya mwanamke. Okay. Kwa mwanamke ana kazi ya kufanya setup mpya na kufanya formatting katika uchafu wote uliokuwepo katika moyo, katika ufahamu wa mwanaume. Lakini mwanamume ana kazi ya kusoma moyo wa mwanamke, kwa sababu moyo usomeki. Mwanamume anahitaji kumwombea mwanamke huyo na kuhitaji msaada wa Bwana. Kwa sababu kuishi na mwanamke kunahitaji Mungu, lakini kuishi na mwanaume kunahitaji akili ya mwanamke. Asante sana ndugu mtaalamu. Sasa nina swali.
umezungumza swala kwamba wanaume wana unyama ndani yao. Je, huo unyama upo tu upande mmoja ama na wanawake pia? Au uko upande mmoja, lakini mwanamke anaweza kuupata unyama kwa sababu ametoka kwa mwanaume. Kuna impartations. Unajua tabia zinabadilika kutokana na mazingira ya mtu unaoishi naye. Unaweza kumpata mtu mpole, lakini ukamkuta mtu akawa mnyama kutokana na jinsi unavyomuendesha. Okay. Mazingira yanaweza kachange historia ya mtu. Kwa hiyo mtu uliyempata ni mtakatifu, lakini maisha unampelekea ni ya kinyama, automatically ataadapt ule unyama. Kwa hiyo unyama wa mwanamke unatokea baada ya maisha anayopitia. Jinsi anavyopitia, ndio unajikuta mtu anaamua ku revenge. Na mtu ambaye anaadapt vitu ni mbaya sana kuliko mwenye original kitu. Na unyama ni unyama tu. Unyama ni unyama tu kwa sababu ni mtu ambaye hana hisia na wewe. Ila ana hamu, ana tamaa na wewe. Na kuna mtu ambaye hana hisia na wewe lakini ana shauku na wewe. Kwa hiyo hasa nia kubwa tunasema ya mtu kuwa na mtu ni kutimiliza ndoto yako. Kutimiliza ndoto. Kuzaa ni majaliwa sana na Mungu, lakini ndoto lazima ikue. Na kuna vitu vinaitwa uchumi na mahusiano, tujavizungumza, tutakuja kuvizungumza next time. Okay. Kwa hiyo msikilizaji wangu, mtazamaji wangu ape atafute kitu kinachokuja wakati wa pili. Apate kujua kwa sababu mahali popote penye watu wawili lazima uchumi ukue. Lakini unapoona kuna mahusiano na uchumi umekufa, ujue uliye naye sio sahihi. Sio sahihi. Okay. Mtu sahihi lazima akupandishe chati. Na watu wengine wameshindwa kuchagua watu kwa sababu wako rohoni sana. Taekeza sehemu ambapo kuna hela, usiekeze sehemu ambapo kuna hela. Kuna hela. Wakati mwingine tunaangalia kwamba huyu mtu hana hela lakini ana ufahamu mzuri. Ufati hela ya mtu, unafuata ufahamu wa mtu. Na Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Hajasema ushini kwa wake zenu kwa mali mlizo nazo. Kinachosababisha uishi na mtu ni akili. Na kama una akili uweze kusurvive. Watu wengi wamefeli kwa sababu wameshindwa kutumia akili zao vizuri katika kuchagua. Bado wametumia maombi kwenye kuchagua. Naongea na yule ambaye yeye anasema mimi naenda mlimani kumuomba Mungu ili Mungu anipe mwanamume, na ninaamini Mungu atanipa. Haleluya, Bwana ni Bwana. Sawa. Uwezi kumpata mtu kwa sababu unaomba sana. Unampata mtu kwa sababu unatumia akili sana. Biblia inasema tumia akili ipasavyo lakini usitende dhambi. Kuna wakati mwingine tutaweza kuja tena, ninaamini Mungu atafanya. Kwa hiyo ninaamini Mungu atabariki. Najua kuna mwingine anapo anawa stress, ana ndoa fake. Ana ndoa fake. Na mimi nataka nikumhakikishie huyu jamaa, kama unaona kabisa hali ni mbaya, aje kwenye gereji ya mahusiano. Japokuwa namba zetu za simu zitapita hapo. Azifuatilie zaidi. Nina imani kuna kitu umekipata kizuri zaidi nami pia kama mtangazaji, lakini tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, basi nitamwomba mtaalamu atupe ushauri, eh? Anatushauri nini katika haya yote ambayo umetuambia siku ya leo? Japo usisahau sasa kusubscribe channel yetu on YouTube, lakini pia usikose kuangalia kipindi kingine wa muda na wakati kama huu. Mmoja, ili uweze kuwa na mahusiano mazuri unahitaji kuwa na vitu vitatu. Unahitaji kuwa na knowledge, ambayo ni maarifa ambayo unayapata kupitia hapa au kwenda kwenye makongamano. Mbili, unahitaji kuwa na wisdom ambayo ni Sophia. Tatu, unahitaji kuwa na understanding, uelewa. Je, niliye naye ni zombie au ni nani? Kwa hiyo lazima understanding. We are fighting not because we are not knowing each other. We are fighting because we are not understanding each other. Kama umeshindwa kumuelewa wimu zako, utagombana naye. Lakini ukimuelewa, utampenda. Nikukumbushe tu ndugu mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe channel yetu on YouTube Tivona Mindset Clinic, ikishirikiana pamoja na kanisa la Nayoth Gospel Assembly. Na mimi nilikuwa mtangazaji wako wa zamu, Crystal John. Karibu tena, karibu sana, ujifunze kutoka kwetu. Asante.